Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Midea TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Ebana, Doba ama kichupa cha Diamond Platnumz aliyomshirikisha of course mkali wa muziki wa amapiano nchini Afrika Kusini, of course namzungumzia Shelly Nkosi. Ngoma yenyewe inajulikana kwa jina la Shu, hatimaye imekuwa Doba ambalo limeibuka kuwa na stream zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Hii ni baada ya kuipita ngoma ya single again yake Harmonize nchini Tanzania. Kwa sasa hivi ngoma ya Diamond Platnumz ya Shu ina streams milioni 11,400,000 zaidi, ikifuatiwa of course na single again yake Konde Boy ikiwa na streams milioni 11,100,000 zaidi. Of course pale chini tunacheki ngoma ya Enjoy yake of course Juma Jux aliyomshirikisha bado Diamond Platnumz, ikifuatiwa pale na stream zaidi ya milioni 7. Kwa hiyo sasa hivi ngoma ambazo of course zilitolewa mwaka wa 2023, bana Ashu imeshikilia idadi ya juu zaidi kwa sasa hivi nchini Tanzania kwenye mtandao wa Spotify. Pia tukienda kwenye mtandao wa YouTube, tunafahamu kwamba Enjoy yake Juma Jux of course imeshikilia nambari 1 kwenye views kwenye mtandao huo. Bana mashabiki, sijui hapa ni nani mtampa tuzo bana la song of the year kwenye mtandao wa YouTube. Tumeona kwamba Enjoy yake Juma Jux ndio imeongoza, ila tukikuja kwenye mtandao wa Spotify bana, ngoma ya Diamond Platnumz of course Shu ndio inaongoza na idadi ya views kwenye Spotify, ikifuatiwa na ngoma ya Harmonize. Niachie maoni yako hapo chini, unahisi ni ngoma gani itachukua bana song of the year 2023-2024 bana, hapo chini nami nitakuwa na kucheki. Of course mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.